Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena. It is Hello Style, channel ya kupendwa kwa ajili ya mishono, misuri, classic design mpya tunashare hapa kila siku. Subscribe na mpango mzima, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakujitokeza baada ya kusubscribe. Ili kujoin nasi kila siku tunaposhare video hizi nzuri na pendwa kabisa za kisasa zinazotoka kila siku, mishono mipya, design za kisasa kabisa zinazo trend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Nimewaletea design nzuri sana za magauni pamoja na bubuu au unaweza kuita guberi. Na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea vitu pambe, vitu classic design za kisasa kabisa zinazokwenda na wakati. Natumai utaenjoy na hutoboeka. Na tafadhali baada ya kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, maoni au shauri au chochote kinachohusiana na video hii unaweza kutupia hapo chini katika sehemu ya comment, na tunalifanyia kazi, tunafuatilia comment zote zinazotupiwa hapo chini na mashabiki zetu. Hivyo tunafanyia kazi. Tafadhali comment, toa chochote, maoni au unapendelea video gani zaidi tukuletee, unaweza kaacha hapo chini na tunalifanyia kazi. Asante kwa wote mnaotufuatilia. It is Hello Style. Karibuni sana kwa wageni wote. Tunawapenda sana. Tunashukuru kwa support yenu. Tafadhali mnaweza mkatufuatilia katika mitandao mingine kama vile Facebook, tunapatikana kama Mishono Mipya Vitambaa. Hilo ni grupu ambalo tunashare design nzuri na za kisasa kabisa za mishono. Vile vile TikTok utatupata kama @yahoo it is hello 4. Huko pia tunashare design nzuri kabisa na za kisasa za mishono kila siku. Natumai umeenjoy kuangalia video hii. Tukutane tena hapo baadaye. Bye.